and poetry, trust me. It's one of the most amazing things is the way you can put words that describe how you feel, not in a song, but in just words, and then they rhyme with each other. And, you know, it's a rhyme scheme, and it's not so much. These are things that people are actually doing right now, and it's actually a whole other industry right here in the 254. Big shout out to everybody. Remember, our number on WhatsApp is 011200. Wait, let me read one more time. Mona number inashinda kini confused wadao. High five wata kidogo. So please ensure that you send in your comments. Yeah, 011-2500-400. The number is right there down on your screen. And then before tumalize kipindi, I'll be reading a couple of your comments. Now, right here, I am joined na superstar mwenyewe ako na bars and bars. Ametoka Nax Vegas. We're here representing, you know, from Vegas to the world. I'm speaking about none other than Chotara the Poet. Yeah. Uko fiti? Niko fresh. Uko salama? Kabisa. Uh-huh. Weekend na kupelekaje? Weekend na nipeleka fiti, nafurahia maisha. Nafurahia maisha. Mm. Unasema kila siku saja na ana provide manzi. Ana provide, yeah. Single? Yeah. All right, so I don't know if we have, kuna ile nini umeipiga unasema ati, duniani kuna wanaume na wanawake, mm-hmm. But wote ni wanawake. Yeah. Good stuff. Imenibamba sana, sana, sana. So maybe uko na kalai. Do you have something small that maybe unaweza patia watu before to begin interview? I don't want like a bar, something. Let's do something. A bar. Meno zangu. Meno zangu ziko kwa mdomo, that's why ina feel so awkward nikisikia tumbo inaniuma. Mwanasiasa unasema utafight against corruption na wendo uko mstari wa mbele kutumia mlango wa nyuma. Okay. Good stuff. How do you do this? How do you put the words together? How do you come up with a concept? Una duaje? Ziuji later. Tuseme, nafikiria a certain topic, yeah. Then napata one line. Nikipata one line, na trigger the other. Mm. Na even ndo na build up. Ah, yeah. Interesting. Na pale na kusuna represent nta gani? Cup Tembo to the world. Cup Massive. Pale, so when you're in Cup Tembo, mm-hmm. Ukiwa pale kuna vijana, kuna story mobs ina happen. Yeah, in mitaani. Yeah. People understand this, right? Yeah. And then you decide to do like poetry in a form that, you know, you're talking about ills and zinafanyika pale mitaani. At first, watu walikuwa na understand, yuna jaribu kudu, ama walikuwa na struggle? Masaa kwanza walikuwa naona nijaba, mm-hmm. Ni kuongea tu alafu toke. Before, juu pia poetry natakaga audience yake. Yeah. Audience specifically wamekuja kusikiza poetry. Mm-hmm. Ukipelekea any other person, atakusikiza tu umalize uishie. Sahi wananipata, sahi wananiget. After yeah. Tushia pata barabara, anajua aje, nikiperformia huyu, ataelewa. Nikiperformia ule, ataelewa. Interesting. Mm. Now, right now, kumekuwa so much going on in terms of, you know, maandamano, a couple of months back, and, you know, poets are now coming out, watoko na nini wanajirekodo wanaeka social media. So, do you feel like, it's a very, maybe controversial thing to ask, but I'll just ask. Do you feel like kuna watu wanafanya activism, which is good, but maybe wanaifanya in a way that is biased. Yes, una call out Gava, but unapata Chotara kumbe amekanjo, amechotewa. Mm. Na wasee ndio adu kitu fulani. Like, you know, all the time you're speaking against the government, you're doing these, you're recording videos. Alafu, kumbe hawifanyi out of good. Unajua heri ile watu waseme, ukijana acha leo nimbaye lunch, acha leo nimlipie fende mtaani. Those things. So, what would be your opinion about the same? Mm-hmm. Kuna matraitors kwa industry. Yeah. Wako. Unapata sisi kama mapoets, ama ata artist in general, tume come out to, sa zingine tunakorrect Gava, na place wamefanya fiti, tunakongratulate. Mm. But chini ya maji, kuna wale Gava inawaita ni aje, safisha jina wageti. Yeah. Sisi tunajaribu kupingana na vitu zinaenda mbaya kwa society, unapata msee ndiye anazisupport. Unageti? Mm-hmm. Na wao mnadilaje nazo mkipata na wao, do you tell them? Si ufanya zinaitagwaje hizi mentorship programs. Mm-hmm. Tunakaa chini kama wasanii, tunakuaga na zile public participations but sasa za wasanii. Mm-hmm. Tunakaa chini tunakorektiana. A certain piece tulikusikia kwa media kama sasa hivi niko sahi NTV sikuwa public participation nikifanya kitu ifai ni Chotara. Kuna masa tulikuona ulifanyafanya ni nini kulienda aje ulichotewa azi. Mm-hmm. Unget? Si ukorektiana. All right. Now who can you say has been like your mentor all through kifanya poetry and for how long have you been doing it? I've been doing poetry for the last 3 years. Mm-hmm. This is my third year, doing like performing on stage, mm-hmm. But I've been writing for the last 7. Wow. Yes, I've been writing for the last 7. My mentor ni Willy Oeba. Mm-hmm. Willy Oeba. The first time nilisikize Willy Oeba nilikuwa class 8. Mm-hmm. Then I have a big brother. He's a poetry fan. Yeah. So yeye alikuwa anasikiza, mimi niko tu nafanya homework, kawaida tu
uko class 8 lazima ufocus, lazima ufocus. So yeye anafanya home, mimi nafanya homework, nasikiza Willioeba. Nikamuuliza ni nani? Akaniambia kuja ucheki, hata mimi simjui but mimi napenda tu ma poetry and stuff. Nikapenda. Nikapenda. Nikaendelea na nikasahau hiyo story, nikaendelea na masomo. Nikiwa form 1 nimemaliza, unajua ukiwa form 1 sema umemaliza kila kitu, mnakuaga na kale ka free time. I know. Nikakaa ido nikaona, by the way, si nishesikiza bradhangu akisikiza something kama poetry. Yeah. Nikaanza kuandika polepole. And then nikiwa form 3 CU nikapata platform CU, form 4 na hapo ndo nikaanza kufanya poetry. Ah, interesting. Maybe unaweza shout out your high school. Ulikuwa wapi high school? Moi Secondary School. Oh, ulikuwa Moi Sec? Yes. Ah, interesting. Interesting. Now, I understand where the art comes from. Now people talk about Nakuru being a hub of art. Na watu wanasema, you know, Nakuru kuko, ama tuko. What can I say? We are kind of underrated. Unafeel tuko underrated? Eh, nafeel. Nafeel sana sana tuko underrated. But sahi tunakuja. Kwa sababu poetry events sahi zinaekwa mingi Nakuru. Si poetry tu pekee yake, hata music and maconcerts pia. Unapata kitambo wasanii wengi ni wanaks, but wamekuja akadominate Nairobi. Unaget, kama sahi cho tarafu yata kwa wapi. Ako Nairobi. Asha occupy. Asha occupy. Yeah. The likes of akina Teardrops, Willioeba, Veril Mkaliwa, wote wametoka. Hata Nyashinski nasikia ni wanakuru hapa Njoro. But wakakam Nairobi, kwa nini wanakuja huku kote? Sababu events ziko huko ni less. Yeah. Zilikuwa less. But sure. Sasa huku hivi, kuna events na kuna do. All right, good stuff. Now going back to poetry, when you write, unafika na point unakuwa na a creative block. Writers adi ilifika mahali sasa nikaona niandike a piece inaitwa writer's block. Sababu writer's block ukuchapa daily. Hiyo ni kitu ya kawaida. Ndio ufungue kitabu hivi unaweza fungua kitabu saa 3 ya usiku ifike saa 8 kaja andika hata a single word. Wow. Yeah. Na nini? Na your writer's block now the piece, do you have it? Is it complete? It's not complete. Na iwakia. Iko in the making. Interesting. Now what should we expect from you, like from Chotara? One, watu wakisikiza pieces zako. Mostly from what I've heard on a personal level, zinakuanga very gospel Christian like inspiration yako kufanya gospel kind of poetry ilitoka wapi? Mimi vitu God amenifanyia kwa life. Siwezi kuwa tu mom grateful as in kama kumuwakia, unaget? Kumfanyia tu kazi ni kwetu chini yake na mfanyia kazi. That is the best reward naweza mpea. Sina kitu ingine naweza mpatia. Mimi nikimaliza high school, nilitamani sana simu. Hakuna kitu nimetamani maisha yangu yote kama kukuwa na simu. So nikimaliza high school, nilibaiwa Katululu. Then nikibaiwa Katululu, nikangana na poetry. Mungu akasema ni aje. Sini kubariki na Kamenje, unaget? Kuna competition flani into Atlanta Awards last year. Last year, December. Nilipiga poetry, nikaibuka number 2. Nikaibuka number 2, nikakula 10,000. Hiyo 10,000 nikasema, sini Mungu meleta chani nwe simu. And that's how you bought yourself a phone? Yes, I bought myself a phone. Na nikamua, wacha tu mini tumikie God. Sini ya meleta. Kweli. Ni watu wengi huku nje wameka miaka 7-6. Mimi kwangu wako kakitu kadogo naichukulia kama something big. For sure. Now, what does the future look like for Chotara the poet? So far, unafeel with the 3 years, have you maybe achieved what you'd want to achieve? You know, 3 years ago, kijiangalia, sayo unafanya TV interviews, uko na two shows hapa na pale, unafeel aje? Mina feel, kile nimeachieve ni kujiestablish. Kujiestablish, like uneza simama mbele ya watu, useme I'm a poetry artist. Si rahisi, unapata, kwa industry, msiana wea many hats. Kuja huku ni stage manager, we ni rapper huku, adi huko, atuko shuu unafanyaga nini, yeah. Get. Kuku establish neza sema nime, hiyo ndio achievement yangu. Good stuff. Pardon, yeah, alafu sasa, yeah, kuna hiyo kuji establish. Now, what does the future look like for you? Unataka nini the near future? Minataka tu nikuwe minister. Minister tu. Minister wa? Minister wa Christ. Oh, poetry manze, waseo okoke through easy words. Hiyo ndio the best thing neza taka. You're the future. Good stuff. Chotara the poet. Well, can guys, reach out to you if you guys want to give you gigs, if you guys want to, you know, even engage with you, how do you operate? Pale social media pia. So social media kila mahali ni Chotara poet. Chotara poet. Yeah. Chotara poet. Unajua kwa poster mliko mmeka Chotara the poet. Toa the. Toa the. This is more for my fans. Oh, Chotara poet. Sorry. Now, wait. Let me understand. Chotara. Makosa ni kwangu by the way. Because me all through, nimeshi kuita Chotara. Aina shida. Chotara poet. Aina shida. Iyo kuna wase home wamezoea kunizoea hivyo. Lazima niwaambie toa the.
So najua sahi wana watch nikiwaambia toa they understand more. All right. Yes, but unza niita yoyote Chotara poet ama Chotara the poet. All right. Any can do. Chotara inamaanisha nini? Chotara is biracial guy. Mse mzazi wake mmoja ni mweusi, mwingine ni mweupe, like mixture of colors. Yeah. Eh. Yeah. Kwani wewe ni wazazi wote? Yeah, yeah, ni hivyo, but sasa jina kutoka hapo. Jina ilitoka nikiwa high school. Mwalimu alikuwa mna swali zile tu matiza za classes. Then mimi nika research mtoto mzazi mmoja kala hii tofauti nyingine ni black nikapata Chotara then jina ikaanza kusambaa eh hey, huyu alipata hiyo jina Chotara ika stick to hivyo. All right, Chotara yeah. Poet live and direct and maybe unaweza shout out watu wawili watatu wenye wana ku watch leo najua Captain Bonzima na wako locked ai sahi wote wako hapa Sylvan William kijana fulani alininspire pia kufanya poetry tukiwa high school, Ajira Theaters production, a bunch of idiots na kila mtu kina timelines, Kish the doctor, Wambui the poet, Belvin, nyinyi wote, siwezi wataja wote, the list is endless na wapenda sana. Thank you for watching. All right. Now, also big shout out to Upgrade Poetry as well. Upgrade, yeah. Yeah, not forgetting. Where maybe we met. Wale vijana nataka uwapige, yani nataka uongeleshe vijana wako wa Captain and also the whole country at large. Yeah, guys doing art. Na maybe kijana may lose pia hope in life. But now uongeleshe na piece ya poetry. Mm-hmm. Is that possible? Why not? Ndio hiyo sasa, twende kazi. DJ. Oh, upatiwe beat. DJ aleta beat. Basi. Ah, sawa. DJ atakupatia beat. Rick Moto kwa sawa? Eh, hapo Chotara the poet. Oh, lazima uko in the mood. In the mood. Lazima mood come. Lazima. Eh. Mood lazima. Aya. Aya, all right. Niko na risto fulani ningependa kushare na nyinyi but before nianze itabidi minisikiza. So leo nimekaa kutoka about this particular king mwenye aliacha his kingdom for the sake of his people. A king mwenye Satan alitry kukali his father's throne before he was thrown out of the same kingdom. Na si I'm talking about a man who never went for teaching practice, na yet he was a teacher since alitumia parables kufunza. A man mwenye li not only come on earth, but ali also come the storm with a single stretch of hand. Si huyu yule mse alifanya a lot of miracles and wonders, na wala hakuhitaji logbook ndiye drive demons out of people. Na sketi alitumia ujuzi ya hali ya juu kulisha watu 5,000 by only multiplying samaki mbili na mikate 5. So uliza jirani yako. Agaye mwenye na walk on water na kumake the blind see tunaweza tukamlinganisha na nani. Siendo kwa hii generation ya sasa tunamtambua kama mfalme wa amani. Na sindo chombo ikuwa zamani, si lazima ikuwa zamani. So this particular guy was there 14 BC, that's why kwake niko na imani. Najua mnajua naongelelea jamaa fulani. But I'm yuko specifically sure naongelelea jamaa mgani. So I'm talking about this particular guy mwenye Judas alimpeana kwa mikono ya Pharisees in the exchange of money. A guy mwenye death yake ilikuwa so emotional and after 3 days ali come back to life kiprofessional. A guy mwenye alipeleka wanafunzi wake on a trip from Galilee to Jerusalem without a bus. Even though vitu waliwafunza zikwa kwa syllabus. So after this particular guy ame die for my sins so that I can stop being seen as a sinner. Hapo ndio nili raise my voice na kupraise you king. For through this king, my sins were forgiven, salvation was given, and I knew what is heaven. Chotara poet. That is right there, Chotara poet mwenye ako ndani in the building. Thank you so much, bro, for coming through. Na tuna appreciate kazi yako. Kuja tena, na tena, na tena. This is home. Ah, yeah? Thank you so much. Anytime unanihitaji, just make a call. I'll be here. Tunapiga shughuli, sindio? Yeah, yeah. All right, so there you have it. We let's support our artists right here in the 254. All day from Nakuru. Big shout out to everyone who's watching now. Take it live and direct. The hashtag to use is Student Republic on NTV on Twitter for now. Let's go on a short commercial break. When we come back, more.